Mheshimiwa mwenyekiti, naomba uniruhusu nichukue fursa hii niwashukuru watu wachache ambao wameshiriki katika safari yangu ya kisiasa. Naomba nianze kwa kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu tena leo hadharani Mheshimiwa Rais Mstaafu Benjamin Mkapa. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimefanya kazi na marais watatu. Lakini Mheshimiwa Mkapa, nikiwa kijana mwenye umri wa miaka 33, mbunge wa Mkuranga, aliniteua kuwa naibu waziri wa afya, na hapo ndipo safari yangu ya kisiasa ilipoanza. Mheshimiwa Mkapa, sikupata nafasi ya kukushukuru hadharani kama hivi, kwa hivyo naomba leo nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kwa kuniteua na kunianzishia safari yangu ya kisiasa. Lakini isitoshe, ukuishia hapo, hata ulipoanzisha taasisi yako ya Benjamin Mkapa HIV AIDS Foundation, uliniteua mimi kuwa mwenyekiti wake wa kwanza. Nakushukuru sana Mheshimiwa.